Jesse, bana mambo vipi? Ujambo na karibu au media kutoka chako bora kuja kupatia updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na mlipata wako bora register Andrew mazungumzo kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe video utano notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinazokuwa tunaposti hapa au media kwa wakati. Jesse, bana moja story ambazo zinaendelea kwa media line hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma hii baada ya siku ya jana bana kupitia ukurasa rasmi wa Facebook ya bwana mkubwa Mwijaku DC wa Insta. Chao bwana mkubwa Harmonize kufunguka mazito kumwambia bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ ya kwamba endapo kama atasubutu kuinua mkono wake kwenda kumpiga basi atamchakaza vibaya, kwa maana ya kwamba yeye sio mapua bwana, kio na maana ya kwamba yeye sio Babalevo. Ifahamike ya kwamba siku ya juzi kulikuwa na taarifa ambazo zinasambaa kwa mtandao wa jamii ya kwamba ndugu yetu Babalevo chao bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ alipigwa bwana na ndugu yetu Harmonize huko kwenye kasino, na chanzo kilipotiwa kwamba bwana mkubwa Harmonize na ndugu yetu Babalevo alikuwa na ugomvi juu ya milioni 10 ambayo alikuwa ametoa bwana bosi. Bosi alitoa shilingi milioni 10 kumkabidhi bwana mkubwa Babalevo, na ndipo hapo ambapo ndugu yetu Harmonize akaona kama dharau hivi ambazo analeta bwana mkubwa Babalevo kwa Mwijaku, kwa ndugu yetu Harmonize, ndipo hapo ambapo akaamua kumkaba bwana. Kwa hiyo mambo alikuwa mengi sana, stories kwa zinazungumza sana kwa jamii, na hii ni baada ya yeye mwenyewe ndugu yetu Babalevo kuzungumza ukweli juu ya kile ambacho kinasambaja. Mko kulikuwa kuna maneno mengi sana, watu wanasema kwamba huenda ikawa labda hizi ni kiki tu ambazo amezitengeneza baina ya hawa, uende kwa labda kuna nyimbo ambayo inatoka siku za karibuni baina ya hawa. Lakini wengine wanasema kwamba iweje bwana mkubwa Babalevo support kazi za bwana mkubwa Harmonize wakati anafahamu kwamba Harmonize na ndugu yetu DIAMONDPLATNUMZ ni watu ambao wana uadui mkubwa sana. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na sintofahamu juu hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao wa jamii, japokuwa wengine wakiwa wanatamani kuona picha na video ambazo zinasambaa juu ya hawa, lakini mpaka hivi sasa hakuna picha wala video yoyote ambayo inasambaa ikionyesha kweli ndugu yetu Babalevo alipigwa na bwana mkubwa Harmonize huko kwenye kasino akigombania shilingi milioni 10 bana. Lakini tunaona siku ya jana kupitia ukurasa rasmi wa bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ ukurasa wa Instagram alizungumza kusema kwamba kama itatokea bwana mkubwa Harmonize atarudia tena kufanya kile ambacho alikifanya kwa ndugu yetu Babalevo, basi huenda akajutia, kwa sababu hawatakaa kimya tena kulingana na hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu wameonesha tu kama uungwana hivi kuto fanya vurugu yoyote kutokana na bwana mkubwa Babalevo ni familia ya Wasafi. Endapo kama amepigwa Babalevo, basi Wasafi nzima imeonekana kama vile imedhalilika hivi juu ya cheo ambacho alichukua nacho bwana mkubwa Babalevo pale Wasafi bana. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi, kila mtu alikuwa amezungumza juu ambavyo amefahamu na kusema kwamba kama ingekuwa kiki basi hata DIAMONDPLATNUMZ asingeweza kuzungumza, lakini kama DIAMONDPLATNUMZ amezungumza basi liswala ni la kweli. Na kiukweli mpaka hivi sasa kesi ya bwana mkubwa Babalevo na Harmonize iko polisi, wanaenda mahakamani bana siku ya Ijumaa kwenda kusomeana mashtaka. Lakini vivyo tumeona bwana mkubwa Babalevo alishare moja ya vieti ambavyo alienda kupima huko Muhimbili, na kubwa zaidi kupitia ukurasa wa Facebook ya bwana mkubwa Babalevo aliandika kusema kwamba shingo inamuuma sana, endapo kama atakufa basi ahusike bwana mkubwa Harmonize, kwa sababu yeye ndio aliyosababisha yale maumivu ambayo anayasikia, kwa sababu yeye ndio aliyemkaba siku hiyo usiku wa kuamkia siku ya juzi huko Dar es Salaam bana. Kwa hiyo ukichana hilo tunaona kwamba sababu amempelekea kusababisha bwana mkubwa DC wa Insta bwana Mwijaku kuposti hii caption yake kupitia ukurasa wake wa Facebook kusema kwamba endapo kama mwambino akiwa na maana kwamba DIAMONDPLATNUMZ atasubutu kwenda kumpiga bwana mkubwa Mwijaku, basi atamgalagaza vibaya mno, kwa sababu yeye sio kama mapua, akiwa na maana ya kwamba bwana mkubwa Babalevo, kwa maana ya kwamba DIAMONDPLATNUMZ naye ilionekana kwamba kuna vijana ambao walimshawishi ndugu yetu Diamond na yeye aende kumpiga bwana mkubwa Mwijaku, iwe kama vile ameenda kulipiza, kwa sababu tunaambiwa kwamba hawa wamekuwa ni watu ambao wana ushindani mkubwa sana, na machawa wawili kati ya bwana mkubwa Babalevo na ndugu yetu Mwijaku wamekuwa ni watu ambao wanawazungumzia vizuri sana bosi zao. Kwa hiyo kitu ambacho bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ alishawishiwa ni aende kumpiga bwana mkubwa Mwijaku ili waweze kulevo umzani ambao unaenea sasa kwa mtindo wa kijamii, kusema kwamba familia ya Safi imedhalilika sana baada ya bwana mkubwa Harmonize kumchapa ndugu yetu Babalevo bwana. Kwa hiyo ndugu yetu Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Facebook aliandika maneno kama hayo kwa kumweka tu kumweka wazi bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ ya kwamba endapo kama atasubutu kumsogelea ndugu yetu Mwijaku, basi atamchakaza vibaya sana, na tayari amejipanga kwa lolote lile ambalo litatokea hapo bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ, na yuko tayari endapo kama DIAMONDPLATNUMZ atamzuru. Lakini ameamua kupost kupitia ukurasa wake wa Facebook kuambia mashabiki zake ya kwamba lolote ambalo litakalotokea, basi DIAMONDPLATNUMZ huenda akahusika juu hilo, kwa sababu vijana wamemshawishi DIAMONDPLATNUMZ aende kumpiga bwana mkubwa Mwijaku kulipiza kisasi cha ndugu yetu Babalevo alipopigwa na bwana mkubwa Harmonize bana.
kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mtandao wa kijamii. Kila mtu amekuwa akizungumza venye ambavyo anaelewa juu ya watatu hawa kuingia kwenye trending sana hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, na wengine kusema kwamba wanajitengenezea tu mazingira ya kuzungumza kwa sababu sasa hivi muziki umekuwa umeendeshwa kwa kiki sana hapa nchini kwetu Tanzania. Ili mtu aweze kuzungumzwa, aweze kufuatiliwa muziki wake, lazima kuwe kuna mazungumzo, aandae trending ambayo itamfanya yeye azungumzwe ili aweze kupata mashabiki ili aweze kufuatilia muziki wake bwana. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana. Sasa basi wimpi tofauti ya media unazania kwamba hiki ambacho kinaendelea kumtendea jamii ni kwamba hizi ni kiki ambazo zimetengenezwa baina ya hao wanne kati ya Harmonize na Mwijaku pamoja na DIAMONDPLATNUMZ na ndugu yetu Babalevo. Huenda kuna kitu hapa katikati kinataka kujitokeza katika swala zima la kuandaa muziki, au kuna chochote ambacho kinatengenezwa ili will hao waweze kufuatiliwa kwamba project hii ambayo inatengenezwa, unahisi kwamba huenda ikawa ni kweli ni project au imekuwa tu ni kweli kwa sababu ya will hao wamekuwa ni watu ambao wanatengenezeana vita sana tokea zamani. Drop your comment hapo chini tutaona next video. Ninakushukuru kwa time yako tokea tumeanza mpaka tumefikia. Fahamu kwamba mwisho hii update ndio mwanzo wa nyingine kazi zaidi ambazo zinazokuona hapa Babalevo. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, vivyo hivyo na notification, kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinakuwa na trend hapa Babalevo kwa wakati. This is the voice of Barogist Andrew, the most expensive reporter from Babalevo. Back nasi for more update.